Sasa nafikiri wote tunafahamu ya kwamba ukiwa na TV ndani yake kuna channels nyingi na remote ndio inayo control hizo channel, kwamba niangalie channel ipi na channel ipi isiangalie. Sasa mimi siku moja katika kuangalia angalia nikutana na channel ya wanyama, animal channel. Ukweli nilichokiona sikuangalia tena, kwa sababu nilimuona masikini swala amezungiwa na simba, alafu swala wenzake wote wamekimbia, na hapo pembeni kulikuwa kuna tembo akawa anakuja. Nikasema labda kwa jinsi tembo alivyokuwa mkubwa kuliko simba anaweza akamuokoa huyu swala, lakini tembo akafanya jambo lolote na swala yule akauawa na simba. Umeshawahi kuwa kwenye mazingira ambayo umezungukwa na maadui ambao wote hawakutaki mema, na unakana kufikiri, unaona ni kana kwamba sio tu wanadamu wamekuacha, lakini unafikia mahali unasema nafikiri hata Mungu ameniacha. Yesu Kristo alipokuwa pale msalabani siku ya Ijumaa miaka 2000 iliyopita, alifikia hiyo hali ya kwamba amezungukwa na watu ambao hawamtaki mema. Marafiki zake wengi wamekimbia. Baadaye tunaona analia, Eloi, Eloi, lama sabakthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sasa yale ni maneno ambayo aliyosema Yesu, sio mwanzo Mathayo wa Yakobo. Yesu yuko msalabani, moja ya kilio alicholia pale, Eloi, Eloi, lama sabakthani. Haya ni maneno ya Kiebrania, Eloi, Mungu wangu, Eloi, Mungu wangu, lama sabakthani, mbona umeniacha? My God, my God, why have you forsaken me? Sasa nilipokuwa natafakari hivi, ilikuwaje huyu Yesu mwana wa Mungu akafikia mahali pa kuona upweke na mimi ya kwamba marafiki zake wote wamemwacha, na sasa nafikia mahali anaona ni kama hata baba yake Mungu amemwacha. Nikagundua Yesu alisikia hali hiyo ya kuachwa kwa kikundi wa Mungu wote, ya kuachwa kwa muda, kwa sababu ya wewe na mimi tuhisi uwepo wa Mungu maisha yetu yote. Jamani, amina watu wa Bwana. Na naona ujasikia, nasema hivi, Jesus felt loneliness, temporary loneliness, so you and me will experience permanent presence of God. Yani aliachwa kwa muda ili mimi na wewe tuweze kuishi uwepo wa Mungu maisha yetu yote. Kama unaelewa hilo, piga makofi, sema haleluya. Na ndio maana moja ya jina lake, moja ya jina lake ambalo ni title ni Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Hii ina maana gani? Ina maana siku ulipomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipompokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo siku ulihakikishiwa ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Nasema hivi, Mungu atakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Na ndio kichwa cha
siku ya leo, hakikisho la Mungu kuwa nasi. The assurance of God to be with us. Hakikisho la Mungu, kama unaandika kichwa cha somo, hakikisho la Mungu kuwa nasi. Na nitasoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya 31 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. Nitahubiri kutoka kwenye huo mstari mmoja. Kumbukumbu la Torati 31 6. Naamini umeshafika hapo. Kumbukumbu la Torati 31 6. Deuteronomy chapter 1 verse 6. Neno Mungu linasema hivi: Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Mungu nakushukuru kwa ajili ya maneno haya, naomba Bwana ukapate kuyabariki. Tunapotoka hapa leo, tuseme tumesikia kutoka kwako na neno lako limetujenga, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Sasa Biblia ina ahadi nyingi, maelfu kwa mamia ya ahadi, na hii ni mojawapo ya hizo ahadi nyingi ambazo Mungu amekuahidi wewe mtoto wake ambaye unamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina. Sasa katika ahadi hii Mungu anaahidi kwamba atatembea na wewe katika safari yako ya maisha. Maisha unapoyaangalia mimi tangu nazaliwa, unakuwa ni kama safari ambayo ndani yake ina mito, ina mabonde, ina milima na misitu. Sasa Mungu anaahidi katika mstari tuliosoma ya kwamba utakapopita kwenye mabonde, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ukipita kwenye mito, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ukipita kwenye msitu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. In fact, Daudi kwenye Zaburi 23 anasema tujapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, Mungu atakuwa pamoja na sisi. Jamani, hiyo si ahadi ya baraka sana? Hiyo si ahadi ya baraka sana? Ndicho anachokisema katika mstari tuliosoma: Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala. Sasa kwenye tafsiri ya Biblia ya Kiingereza lina hivi, hili neno atakwenda, yani ndiye anayekwenda, ni lile neno he goes. Hiyo kwenye tense tunasema ni simple present tense, ni simple present tense. Hiyo ni tense ambayo inatumiwa kwa jambo ambalo linatokea sasa, lakini pia huwa linatokea tena na tena. Kwa hiyo ndio maana kwenye Kiswahili wametumia neno yeye ndiye anayekwenda. Hawasemi yeye ndiye atakayekwenda, hapana, yeye ndiye anayekwenda. Yaani hivi tunavyozungumza sasa hivi, yuko pamoja na wewe, na si kwamba atakuwa pamoja na wewe tu leo ukiwa hapa kanisani, atakuwa pamoja na wewe utakapokuwa kazini, atakuwa pamoja na wewe kwenye biashara zako, atakuwa pamoja na wewe kwenye familia yako, atakuwa pamoja na wewe wakati unapitia mambo magumu, atakuwa na wewe wakati unapitia mambo mazuri. Kama unaelewa sema amina nyumbani.
kile ambacho unataka kiwe supply na hiyo. Ndio maana unaona wale jamaa wako vitambo wanachomeka zile nyaya pale. Hizi zipeleke hiyo nguvu kwenye kompyuta, zipeleke hiyo nguvu ya umeme kwenye projector, zipeleke hiyo nguvu ya umeme kule kwenye mitambo. Maana ni kwamba ukitoa ile kebo pale, you are not connected. Hamna nguvu tena. Kwa hiyo kuna wakati watu Mungu tunafikiriaga ya kwamba lazima tujiunganishe na Bwana. Kwa hiyo tunapoimba, tunaposhiriki ni kama tunakuwa connected. Nisikilize, hata wakati umekaa kimya, you are still connected to the power of God. Amina, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Hata wakati ule ambapo unafikiria ya kwamba kana kwamba Mungu amekuacha, leo nataka nikuhakikishie kama mjumbe wa Mungu ya kwamba Mungu anaahidi, anasema hata kaa kamwe akuache. Yuko pamoja na wewe mchana, yuko pamoja na wewe usiku. Kama unaamini, piga kelele, sema haleluya. Nyumbani mwa Bwana, hicho nachosema iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha. Unajua wakati huu Musa alikuwa na miaka takribani 120, na baba alikuwa na nguvu, lakini Mungu akamwita mlimani kuongea naye, anamwambia imetosha, umesafiri na hawa watu takribani miaka 40, utaingia wewe kwenye nchi ya ahadi, utawaongoza watu hawa wewe kuingia kwenye nchi ya ahadi, ila kijana wako Yoshua ndiye atakayekaa. Baadaye Musa anarudi kwa wana wa Israeli, anamwambia kile ambacho Mungu amesema naye, na kwamba jamani, sio mimi nitakayewaingiza kwenye nchi ya ahadi, bali huyu kijana Yoshua ndiye atakayeingiza nchi ya ahadi. Kwa hiyo ghafla kukatokea shock. Kumbuka Musa na muhimu na wana wa Israeli. Huyu Musa hakuwa tu kiongozi kwao, kwao wengi alikuwa ni baba. Yule ambaye aliwatetea, he was a believer. Na walidhani yeye ndiye atakayewaingiza kwenye nchi ya ahadi. Sasa anamwambia moja, mimi si atakayewaingiza nchi ya ahadi. Mbili, Yoshua ndiye atakayewaingiza katika nchi ya ahadi, inawabidi mjiandae, mvuke mto Yordan, mwende kwenye nchi ya ahadi. Sasa naomba unisikilize, ile nchi ambayo Mungu anawaambia waende wakaimiliki ilikuwa sio nchi ambayo ilikuwa haikabili na mataifa. Wengine wao wanafikiria kwamba ilikuwa ni no man's land, nchi ambayo haikuwa na mtu. Hapana, kulikuwa kuna mataifa ambayo yanamiliki hiyo nchi, na mataifa mengine yalikuwa na nguvu sana. Kumbuka Musa mara ya kwanza alituma wapelelezi 12, taarifa ni kumi, nisemaje? Musa, hatuwezi, tumekutana na majitu, na majitu yale ni makubwa kuliko sisi, na inawezekana inakula watu. Si hivyo tu, tukwambie ukweli, tumejiona kama mapanzi. Unafahamu hata Yoshua alipotuma wapelelezi wale wawili, alikutana na mji unaoitwa Jericho, ambao Biblia inasema Jericho was well protected, ulilindwa vizuri, ukizingirwa na ukuta mkubwa. Yaani ule ukuta, vitabu vingine vya simulizi vinasema ulikuwa na upana, yaani farasi wawili wangeweza kupishana. Kwa hiyo tunazungumzia upana kama huu, that is the wall. Na nataka niamini, kwa sababu nikiangalia ukuta wa Ngome Kongwe ambao umejengwa siku za karibuni tu, ninauangalia kwa ukuta ule ulijengwa na Wareno, the old fort, ndio ilikuwa style ile. Kama mfiwa kwenye Ngome Kongwe, miji ya zamani ilijengwa kuta za namna ile. Jericho ulikuwa umelindwa. Kwa hiyo ile nchi ambayo Mungu anamwambia wakamiliki, sio nchi ambayo ilikuwa na msitu au na watu, sio kama ilikuwa jangwa, ilikuwa ni nchi ambayo ina mataifa, ina wafalme, ina majeshi, na nyingine ni nchi zenye nguvu. Lakini Mungu anasema hivi, nendeni mkamiliki hiyo nchi. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Mungu. Mambo jirani yako, nenda kamiliki.
Kwa hiyo hofu ikatanda kwenye kambi ya Wayahudi. Moja, tunawezaje kuvuka mto Yordani? Mbili, hivi kweli huyu Yoshua tumekuwa naye, huyo alikuwa msaidizi tu wa Musa sasa kutuongoza sisi? Tatu, yale majeshi kule ya nchi zile ambazo Mungu alisema twende tukamiliki, tunafanya fanyaje? Ndio maana Mungu anamtuma Musa, anamwambia nenda kawaambie watu wangu wawe hodari na moyo wa ushujaa. Mbili, wasiogope wala wasihofu. Tatu, kwa maana Mungu wako ndiye anayekwenda pamoja nawe. Jamani, amina watu wa Bwana. Haleluya. Huu ulikuwa ni ujumbe wa baraka sana. Ya kwamba kwenye maisha tutavuka mito, lakini hatutavuka peke yetu. Bwana atakwenda pamoja na sisi. Hivi ninavyozungumza, kuna watu wanapitia milima mikubwa sana. Nataka nikutie moyo ya kwamba hata katika mlima huo Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Hivi ninavyozungumza, kuna watu wanapitia mambo magumu sana. Hawaelewi watoto watasomaje. Hawaelewi watalipaje kodi ya nyumba. Nimesimama hapa na neno la unabii ya kwamba Mungu ameniambia nikwambie usiogope wala usitetemeke kwa sababu yeye mwenyewe atakwenda na wewe. Kama unaamini piga kelele, sema haleluya. Naelewa ninachokisema ya kwamba Mungu atakwenda pamoja na wewe, hata kama utapita kwenye maji ya kubarikisha. Ulipomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye ni Emmanuel, manake Mungu yuko pamoja na wewe. Unaweza kumpigia Mungu wetu makofi makubwa sana. Unaweza kuangalia pale kazini wakakudharau sana, labda pengine ni dishwasha tu, lakini nataka ujiamini ya kwamba wewe ni dishwasha ambaye unatembea na Mungu. Unawezekana ni mlinzi tu. Unamkumbuka yule kijakazi wa Naaman? Naaman alikuwa jemedari wa jeshi la Syria, na hapo ndani walikuwa na kijakazi ameokoka, amemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na akalipoka na Mungu ndani yake. Kwa hiyo alipomwona yule mzee anakoma, siku moja akamwambia, unajua kwetu sisi hii kule zaidi ya ICC, ukiwekewa mikono ugonjwa unaondoka. Mimi kweli tu ni mjakazi, lakini ni mjumbe wa Mungu, nimembeba Yesu. Jamani, amina watu wa Bwana. Naaman akaenda akapona. Kwa nini? Kwa sababu ulikoka na kajakazi hapo ambapo anatembea na Mungu. Kwa hiyo nataka ujenge confidence. Sielewi nazungumza na nani asubuhi ya leo. Inawezekana unamwambia mchungaji, mbele yangu ninaona mto Yordani na ninaogopa na sielewi nifanyeje. Mungu amenituma nisimame mbele yako kama Musa, kukutia moyo ya kwamba haijalishi unapitia magumu kiasi gani, Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi ndugu zako wote wamekuacha, Mungu hatakaa kuache. Inawezekana marafiki zako wote wamekuacha, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu hajakuacha. Inawezekana pale kazini umezingirwa na maadui tu, lakini ninayo habari njema ya kwamba fungua macho yako ya kiroho uone wale walio upande wako ni wengi kuliko maadui zako. Haleluya. Siku moja Elisha akazingirwa na majeshi ya Washami wenye magari ya vita, na akawa wala babaiki mtumishwaka akashangaa, akasema, mzee, hivi unaona kilichokuzunguka? Akasema, tatizo wewe uone ninachokiona mimi. Wewe unaona maadui walio upande wetu, lakini mimi nawaona majeshi ya Bwana yaliyo upande wetu. Ya kwamba watu walio upande wako ni wengi kuliko walio kinyume chako. Pale kazini maadui zako wanaonekana kama wengi, lakini fungua macho ya kiroho ulione jeshi la Bwana linalosema, wewe ni mtumishi wangu. Utaipoteza hiyo kazi katika
jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Lakini pamoja na hali kuwa nzuri sana, ya kama Mungu anatuhakikishia kuwa pamoja na sisi wakati wote, ahadi hii haifanyi mambo mawili. Jambo la kwanza, ahadi hii haimaanishi, ngoja nitumie neno haimaanishi, sio haifanyi. Ahadi hii haimaanishi mambo mawili. Jambo la kwanza, haimaanishi ya kwamba hatutakaa tupitie mambo magumu kabisa. That is number one. Najua tungetamani Biblia aseme ya kwamba ukishaokoka, ukishamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hutapitia mabonde tena, milima tena. Maisha yatakuwa nini jamani? Tamba. If God is for us, who is against us? This is Isaiah
zile 45. Sura ya pili, sura ya 43 mstari wa pili. Isaya anasema na Waisraeli, anasema na wewe leo, upitapo katika maji nitakuwa pamoja nawe. Unajua haya maji anayosema hapa sio kijito kidogo kidogo, hapana. Anazungumzia mito ya kubarikisha, mawimbi yanayokuja ambayo anasema hivi hapa nitafanya nini, misukosuko mikubwa. Anasema ukipita kwenye hayo maji, Mungu anaye anasema nitakuwa pamoja na wewe. Na baadaye anasema na katika mito haita kubarikisha. Sio kwamba utapita, utapita kwenye mito, utapita kwenye maji, lakini hayata kubarikisha. Uendapo katika moto, kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema when you go through under fire. Wale waliopita jeshi wanafaa mwili wa under fire ni pale ambapo huwezi kuinua hata kichwa chako, unabakia peke yako mahali, alafu maadui wanapiga risasi mfululizo. Ni kama unasema I am finished, ndani umesikia sauti you are not finished, kwa sababu hata katika huo moto Mungu yuko pamoja na wewe. Jamani, amina watu wa Bwana. Yuko ndani yako, yuko ndani yako, yuko ndani yako, yuko ndani yako. Kama unaamini sema amina nyumbani kwa Bwana, yuko ndani yako, yuko ndani yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Moja, Mungu anapowaahidi kutembea na wewe katika maisha yako yote, haimaanishi ya kwamba utapitia misukosuko, bali inamaanisha ya kwamba utaweza kupitia, lakini Mungu hatakuacha. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Lakini jambo la pili, haimaanishi ya kwamba hatuwajibiki kwa lolote kwa habari ya maisha yetu. Don't tell me ya kwamba Mungu amesema atakuwa upande wangu, kwa hiyo mimi ninaweza hata nikalala nikaacha milango wazi kwa sababu Bwana yuko pamoja na mimi. Wewe funga milango. Amina. Amen. Usiendeshe gari lako spidi 220. Kuna mtu anasema Bwana yuko pamoja na mimi, unapinda kona bila brake. Hatarudi hilo. Na Bwana anasema niko pamoja na wewe, lakini kweli ulipaswa, ndio maana ameweka spidi hapo, ulipaswa kuendesha kwa spidi nzuri. Be careful. Tunza maisha yako. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Mungu anapozungumzia kuwa na wewe katika yale magumu, ni yale mambo ambayo sio wewe umejipeleka, hapana. Yusufu hakujipeleka kwenye lile shimo, hapana. Alikuwa na moyo safi. Alikuwa anapenda kuwatembelea ndugu zake. Kumbe ndugu zake wana mipango. Usione nilihubiri ujumbe mahali nikasema hakuna mtu rahisi kuwa kama ndugu. Yaani ndugu hahangaiki kukua kwa sababu you trust him. Ndio maana Yusufu alikuwa anakwenda, alikuwa na amani kwa sababu wale ni ndugu zake, baba mmoja. Kumbe jamaa ameficha Mungu.
Tunapozungumzia Mungu kutoa kwenye hatari, sizungumzii wewe kujiingiza kwenye hatari, hapana. Ni pale ambapo watu wanakusukuma kwenye hatari, Mungu anasema hivi, atakutoa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Watakutupa kwenye tundu la simba, lakini makala ya simba yatafanya nini? Yatafungwa. Watakutupa kwenye moto, alafu watamwona mtu wa nne ameshuka. Utakaa uangamie kama katika mambo ambayo maadui zako wamepanga kinyume na wewe. Lakini haina maana usiwe mwangalifu juu ya maisha yako. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. In fact, ukisoma ile agizo, Mungu haanzi na ahadi, anaanza na wajibu. Naomba usikize tu hapa, ni maana mzee haanzi tu na ahadi, anaanza na wajibu. Anasema iweni hodari, wewe you have to be strong. Kwa Kiingereza be courageous. Wewe be courageous, uwe imara, uwe strong, uwe mwangalifu. Chunga maisha yako na moyo ushujaa. Wewe usiogope wala kufadhaika. Halafu ndipo inakuja ahadi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema nitakwenda pamoja na wewe, hata kama kuna maji ya kugharikisha. Kuna mtu ananielewa? Mimi najua kuna kati ya fikira kama unielewa. Kuna wakati Mungu anatuma malaika, lakini hapa anasema mimi naenda mwenyewe.
unajua president anaweza akatuma wao wakilishi wake, sio jamani? Lakini kuna watu wengine wanasema hapana, katika hili mimi mwenyewe nafanya nini? Mwenyewe naenda. Sasa ndio hiyo sema, the Lord himself, Mungu mwenyewe, sio malaika, ndiye atakayevuka mbele yako. Naomba usikilize vizuri, kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema hivi, the Lord himself will go ahead. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake anafanya nini jamani? Anakutangulia. Kwa hiyo ukikutana na Yordan, wewe unataka kichwa chako ujue ya kwamba unaiambia Yordan, wewe Yordan sikiliza. Mimi huwezi kunisumbua kwa sababu Mungu ninayemfuata ameshavuka, yuko upande wa pili. Achana na mimi. Jamani, mimi na watu wa Bwana. Alafu sehemu ya pili ya mstari wa tatu anasema hivi, huyu Mungu ameshawasambaratisha maadui. Maana ni kwamba unakutana na Yeriko ambayo tayari watu wa Yeriko ni wenyewe walishayeyuka mioyo yao. Miaka 40 wanatetemeka, lakini miaka 40 kule napo wanatetemeka. Sikiliza na kahaba na waambia wapelelezi wa Yoshua. Anasema tumesikia habari zenu. Tumesikia habari ya Mungu wenu. Tumesikia alipopasua bahari ya Shamu. Mioyo ya watu wetu iliyeyuka. Miaka 40 inatetemeka na sisi miaka 40. Alishapambana tayari, wewe unachotakiwa ni kwenda na kumiliki nchi na kuiteka nyara nchi. Mungu akakupa kumiliki katika jina la Yesu. Bwana akapanua mipaka yako, in the mighty name of Jesus. Pale mtaani kwako Mungu akakupa kumiliki, kwenye biashara yako Mungu akakupa kumiliki. Watu wengine wananyimiza hirizi kwenye biashara zao, wewe unamwamini Bwana na Mungu anayemtegemea atakupigania. Kwa hiyo wewe ukifanya upande wako, vitu vinatokea, kwa sababu tayari yeye upande wake ameshafanya. Na ndio maana sasa anamwambia, sasa nyinyi upande wenu ni nini? Iweni hodari, be courageous. Upande wenu ni nini? Kuweni na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu. Kwa maana nyingine anamwambia ya kwamba kama mtafanya upande wenu, ambao upande wenu ninyi ni kuliamini neno lile ambalo ninyi nilitamka. Vita vyetu sisi si juu ya nyama na damu, bali ni katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna jambo ambalo tukutana nalo Mungu hajalifanya. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Unatafuta mchumba, wewe usitafute mchumba, tafuta mke. Sawa, Mungu tayari anaye mke wako. Alishachomoka wapo zamani. Fungua macho muone. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Fungua macho ufanye nini? Muone. Sababu tayari alishatolewa. Hakuna jambo lolote ambalo wewe utakutana nalo na utasema labda Bwana hajafanya. Asubuhi ya leo nataka ufikirie jambo ambalo unasema ya kwamba ili jambo linawezekana Mungu amelifanya, hajalifanya. Yesu alitushindia miaka 2000 iliyopita. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Aliposema imekwisha, kwa Kigiriki alisema tetelestai. Alikuwa na maana moja ya kwamba kusudi la Mungu limekamilika. Kusudi la Mungu limekamilika. Mbili, manunuzi kamili yamefanyika. Kuanzia pale unapomwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaingia kwenye mpango wa Mungu. Wewe unakuwa mali ya Mungu. Maana yake
nini? Mshindi ni lazima. Kwa maana Paulo alipokuwa anatafakari akasema we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi. Unajua ukituangalia unatudharau, lakini ngoja nikwambie kwamba we are more than conquerors. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Sikuona mtoto mtundu akamchukua panzi na akamweka kwenye chupa kubwa la kigaa. Akafunga mfuniko. Alafu akaliweka nje. Dogo akaona panzi lakini haoni kigaa. Ni kawaida yake kusema unajua panzi ni kitoweo. Kwa hiyo dogo likatoka papa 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 papa. Nasema huu panzi ni kwa kwani leo. Ni kweli tunaweza kuwa tuko panzi tu, but we are protected by the power of God. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Nasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Unajua hatujui tu jinsi ambavyo wachungu wanajaribu wanashindwa. Laiti kama Mungu angetuonyesha jinsi ambavyo ulinzi tulionao ungeenda kuchokoza watu mchana, asubuhi na mapema. Kwa sababu neno lina counter neno.
Na ndio maana Yesu hakubishana na shetani pale juu. Alikuwa anamwambia imeandikwa ya kwamba jitupe chini. Akasema hivi, okay, you are right. Lakini imeandikwa pia usimjaribu Bwana Mungu wako. Neno lina counter neno. Jamani, amini watu wa Bwana. Amini watu wa Bwana. Amini watu wa Bwana. Shetani anakwambia wewe ni mjinga kabisa kwa sababu hata darasa la 7 lenyewe ulifeli. Yaani sio form 4. Yaani darasa la 7 lenyewe ulifeli. Unamwambia ni kweli nilifeli darasa la 7 lakini haina maana nimefeli maisha. Kwa sababu kuna siku moja nilimwamini Yesu kwa Bwana na kuzoeleza. Amina watu wa Bwana. Nataka wanaume na wanawake ambao miezi 6 iliyobakia watachukua hatua ya imani. Mungu anamwambia nendeni mkaimiliki nchi, lakini ukisoma ilibidi wachukue hatua, wakachukua ile sanduku, makuhani wakatangulia, wamesimama hivi, wanaona mto Yordani huko katika hali ya kufurika. Mungu anamwambia hivi, mimi nimeshawatangulia kule ng'ambo. Nini mnachotakiwa? Chukueni hatua ya imani. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Yoshua akasema jamani, tumenukuu ahadi za Mungu miaka 40. Tumesema tutaingia nchi ya ahadi miaka 40. Lakini bado tuko hapa. Leo akapita kila kambi, akasema vunjeni kambi. Kunja kunja mahema. Tunaondoka hapa. Tunaondoka kwenye masikini. Tunaondoka kwenye ufukara. Tunaondoka kwenye tabu. Akawaambia kunja kunja mahema. Baada ya kubeba sanduku la Bwana, wakafika kwenye mto Yordani. Walipopiga hatua, walipoingia kwenye mto Yordani, Mungu akasema, "Mnafanya upande wenu, mimi nilishafanya upande wangu." Akapasua maji, wakapita. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu. Vijana ambao mjaoa mchumba unayemfikiria kutoka hapa leo unaenda kwa mzee na leo unaona. Kwa mzee Deko. Mzee Costa. Hallelujah. Amen. Chukua hatua nini? Amen. Maana kuna mtu mwingine anampenda msichana, hafa anajiangalia mwenyewe, anajizama sasa. Lakini mimi kweli Satanambia kumbeji wewe. Ukuwaona watu wote mkule kwangu. Unashangaa miaka kwaeli unatetemeka kume na hemi yaka kwaeli na mani. Unatetemeka. Kusuma light Mungu wakisema na mwe kijana. Uwe unatetemeka. Namuza kuna ya mani hindi. Unatete. Beka. Come on. Chukua hatua ya imani. I'm serious. Take a step of faith. Ile kazi ambayo unafikiria, go and apply. Unajua kuna watu wanaomba na kuombaga, wanaomba na nini jamani? Na kuombaga, halafu wa apply. Wanasema namsubiri Bwana. Bwana ataniita kwenye kazi. Wewe kalaga bao atakuita kwapo. Beba cheti nenda. Unasema mimi ni receptionist. Unafika pale unasema ma receptionist wamejaa, lakini tuna nafasi ya dish washers. Nasema hivi, mwana zaidi ya ICC, pepa kazi hiyo. Nataka nikwambie utashangaa kutoka huko utatoka tu, maana watajua tunaye receptionist hapa ambaye anafanya dish washing. Thank you.
Bwana jinsi atakavyoinua kutoka kutoka. Come on.
kuhubirisha injili kwa viwango. Sana. Nimewambia kweli tupu ya kwamba si mikono yetu ya kukuwekea wewe ndio itakufanya tajiri, bali mikono yako itakufanya kazi kwa bidii. Amen. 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 Amen.